Manono, mimi unaniita ndio kuja hapa Manono. Mimi Manono. Haya, haya. Aka inda. Oka, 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 oka. Aka inda. Kidogo, kidogo. Manono, Manono, Manono. Shalala. Enforced sidekick. Wala, pole sana mimi. Oi baba yangu. Eh, huyu ndiye anabakisha kujeni watoto watakamwacha. Hiki ni kiawa na. Sijamgonga, hiyo ni kumsalimia. Ah, goja niamue kumgonga. Kai, asante sana maji Kristo. Sasa ni aje? Edo mwambie kuja na mikata mingi na asizoe. Wewe amka haraka. Amka. Kesho tunatea kila mtu mikate tatu tatu. Sawa? Na usirudi kutesa wale watoto wengine, juu ni salamu. Nikiamua kukupiga utaona moto, sawa? Okay.